شهر رمضان مبارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa funga juu yenu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun. Allahu subhanahu wa ta'ala mara zote amekuwa akiweka sheria, kanuni na utaratibu kumwekea mwanadamu bilihadh shay'in. Amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akizingatia vitu viwili au mambo mawili. Kwanza kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anazingatia al-maslah wal-mafsada. Mwenyezi Mungu katika kila kanuni, sheria na utaratibu anauwekea mwanadamu kulingana na maumbile yake, anazingatia manufaa katika jambo lile, na pia anazingatia madhara, mafsada katika jambo lile. Pindi jambo husika anaoliwekea kanuni, sheria na utaratibu linapokuwa asilimia zaidi ya 70 kufikia asilimia 100, Mwenyezi Mungu hulifanya jambo hilo kuwa ni wajib, kuwa jambo hilo ni faradh. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia huzingatia pindi anapoweka kanuni, sheria na taratibu katika jambo fulani kwa mwanadamu. Jambo lile linapokuwa na maslah na manufaa zaidi ya 50%, kwa maana linafikia 70%, Allah subhanahu wa ta'ala hulifanya jambo hilo kuwa ni mustahab, hulifanya jambo hilo kwa neno jingine kuwa ni sunna. Pia Allah subhanahu wa ta'ala bilihadhi al-mafsada wal-maslah, jambo linapokuwa ni 50%, kwa maana ya 50-50, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo hulifanya kuwa ni mubah, kwa maana si mustahab, si faradh kwa maana ya wajib, wala si makruh, wala si haram. Pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia mambo mawili ya maslah na mafsada, pindi jambo linapokuwa na maslah chini ya 50%, kwa maana 30%, Allah subhanahu wa ta'ala huliwekea jambo lile sheria, kanuni na utaratibu wa kwamba jambo hili ni makruh, kwa maana halimpendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika jamii yetu halina manfaa yale ambayo yanafikia level ya kuwa imma mubah, imma mustahab kwa maana ya sunna, imma faradh kwa maana ya wajib. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia kwa kuzingatia al-maslah wal-mafsada, pindi jambo linapokuwa na maslah
chini ya 30% kufikia 100% ya kuwa na mafsada, kuwa na madhara 100%. Allahu subhanahu wa ta'ala jambo hilo hulifanya, huliwekea kanuni, sheria na utaratibu wa kwamba jambo hilo ni haram. Kwa hiyo Allahu subhanahu wa ta'ala daiman yulahidh almaslaha walmafsada katika kumwekea kanuni, sheria na utaratibu mwanadamu. Tukirudi katika aya yetu tuliyoitanguliza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa kulihaf almaslaha walmafsada, ndio maana tunakuta katika baadhi ya hukum au baadhi ya sheria Mwenyezi Mungu ametuwekea kwa kuangalia mambo hayo mawili. Ala sabili almithal alkhamr, pombe. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul feehima ithmun kabeerun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza juu ya pombe na kamari, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie ya kwamba vitu viwili hivyo vina madhara makubwa, lakini pia vina manfaa kwa watu. Walakin ithmuhuma akbar min naf'ihima, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko yale manfaa wanayoyapata watu. Kwa hiyo Allahu subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema, daiman yulahidh almaslah walmafsada. Tukirejea katika aya yetu ya mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mifaradhishiwa funga juu yenu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Min hadhihi alfaqra la'allakum tattaqun, tuna extract, tunapata kalimata attaqwa. Je, ni nini maana ya taqwa? Je, ni nini hiyo taqwa iliyopelekea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha, akaweka sheria ya funga, akaweka kanuni ya mwanadamu kushinda mchana kutwa bila chakula? Kujua hilo, pia kufahamu ma hiya atharu taqwa fi hadhihi alhayati ad-dunya wal akhirah. Tukutane katika wakati mwingine. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shahru Ramadan mubarak.